Mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Sam TV, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Bomet, ambaye ni mchanga kiumri mwenye umri wa miaka 24, Linet Toto, ameweza kujipata pabaya baada ya watu wawili kutokea kaunti hiyo kuweza kuwasilisha kesi kwenye mahakama ya wafanyakazi hapa nchini kwa kile ambacho wanadai kwamba ameweza kuajiri watu wa familia yake ambao ni watu sita kwenye afisi ya serikali ya kaunti kwenye kaunti hiyo ya Bomet. Watu hao wawili, mpenzi mtazamaji, ambao wanafahamika kama Collins Bano pamoja naye Stanley Kiprotich B, wameweza kuwasilisha kesi mahakamani wakisema kwamba Linet Toto aliweza kuajiri watu sita ambao ni kutoka familia yake kinyume na katiba ya Kenya, ambao kwa ujumla kwa mwezi wanapokea shilingi 1612 wakiwa wamejumlishwa wote, kitu ambacho kimeweza kuwagadhabisha. Watu hao sita, mpenzi mtazamaji, ambao inasemekana kwamba Linet Toto aliweza kuajiri ni pamoja na Betty Kipkurui ambaye ni County Manager Officer of Women Representative, Dominic Mutai Deputy Manager, Sheila Chemngeno County Coordinator, Josephat Kiplangat Field Officer, Pius Kiplangat Communication Officer, pamoja na Emmanuel Kipkorir Media Personnel. Habari hizi za Linet Toto, mpenzi mtazamaji, kuweza kuajiri watu wa familia yake zinatokea kipindi ambapo Linet Toto amekuwa kisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinasemekana kwamba aliweza kumkejeli kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya kwamba anaenda kinyume na sheria kwa kuweza kuandaa maandamano hapa nchini, na akaweza kumuomba kwamba aweze kujiondoa kwenye ulingo wa siasa kwa sababu ameweza kuzeheka kiumri. Linet Toto aliweza kusema kwamba Odinga aliweza kuanza siasa kipindi ambapo alikuwa mchanga mpaka sasa hivi kipindi ambapo yuko kwenye bunge la kitaifa. Je, maoni yako ni yepi, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na hizi habari kwamba Toto ameweza kufikishwa mahakamani kwa kuweza kuajiri watu wa familia yake pamoja na kile kitendo cha kuweza kumkejeli kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya? Je, maoni yako ni yepi? Ingekuwa ni vizuri uweze kunipea maoni yako, na rejea mengi zaidi. Jina langu unafahamika kama Sauti ya Taifa.